Kwenye makala ya hivi punde ya Jichanue Ufahamike, tunaangazia taifa la zamani zaidi ulimwenguni. Kulingana na historia iliyoko kwenye madaftari ya kumbukumbu, taifa la San Marino liloko kusini mwa bara Europa ndilo taifa la zamani zaidi duniani. Historia ikibaini kwamba lilitambulika mnamo mwaka 301 AD. Jina lake likitokana na mtambuzi wake mtakatifu Marinus, aliyekuwa Mrumi wa kisiwa cha Rab ambacho kwa ulimwengu wa sasa kinajulikana kama Croatia. Taifa la San Marino lilipokea uhuru wake mnamo mwaka 1291 baada ya kuwa chini ya utawala wa Papa wa Kanisa la Katoliki. Kabla ya hapo likawa chini ya utawala wa Warumi hadi mwaka 301 AD. Sadfa ni kwamba taifa hilo licha ya kuwa la kale zaidi duniani, pia takwimu zinaonyesha kwamba ndilo taifa dogo zaidi ulimwenguni, likiwa na ukubwa wa kilomita 61.2 mraba na watu wapatao takriban 33,600 kulingana na takwimu za Benki ya Dunia za hesabu ya watu za mwaka 2021. Ajabu ni kwamba taifa hilo limeweza kusalia na kutunza miundo misingi yake ya zamani, yakiwemo majengo yake ya kale hadi sasa. Jengo la kihistoria la The Three Towers likiwa miongoni mwa majengo haya. San Marino imezungukwa na taifa la Italia kutoka pande zote na kujawa na vilima, mambo ambayo yanakuwa kivutio kikubwa kwa watalii kutoka sehemu zote ulimwenguni. Kwenye mashindano ya Olimpiki yaliyokamilika hivi majuzi nchini Japan, taifa hilo liliandikisha historia kuwa taifa dogo zaidi kujishindia medali baada ya Alessandra Perilli kulishindia nishani ya shaba katika mchezo wa kupiga makasia upande wa wanawake. Hadi juma lijalo, tusema Jichanue Ufahamike, uondoe ujinga.